Hai, leo kwenye Photoshop tutaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza paper tone effect. Kwanza utakuwa na picha yako. Hii picha nimedownload pixels. Na utakuwa na hii ni PNG picha ambayo nimedownload raw pixel. Hapo unapata PNG file za high quality bure. Kwa hiyo ukishakuwa na picha yako utakuja hapa kwenye PNG, utachagua rectangle mark tool, nitaselect hii picha ya kwanza nataka niitumie, nitabonyeza Ctrl J ili ni duplicate, au unaweza ukaichagua uka right click ukachagua layer vya copy, itakuwa hivyo hivyo kwa utafuta moja. Kwa hiyo ukishamaliza utaichukua hii picha yako utaileta hapa juu, hichi picha cha karatasi uta Ctrl T utaizoom itakuwa kubwa. Kwa hapo ni sawa, utaangalia mwenyewe. Kwa hiyo kwa hapa kwangu ni sawa, nitairotate kidogo, nitaiweka hapa, nitabonyeza okay. Nakuja na hapa nachagua picha nyingine ninayotaka, nitachagua layer ya picha ambayo ni ile ya kwanza. Nataka nitumie hii. Kwa hiyo nitachagua mark tool, rectangle, nitachagua hivi, nabonyeza right click then new layer vya copy. Kwa hiyo nitachagua move tool, nitakuja nitaichukua tena na yenyewe nitaiplace hapa Ctrl T na transform, then nataka ikae hapa lakini ikae kwa hivi, nitabonyeza okay. Then nitakuja hapa nita click, nitachagua polygon plus okay. Kwa nita select hii sehemu ambayo nataka effect yangu iwepo, nita click. Kwa hapo tayari selection imeshafanya ya hapa katikati. Kwa hiyo nitakuja kwenye adjustment black and white, nita click then nita adjust yellow kidogo ili nipunguze mwanga usiwe mkali. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kutengeneza picha ya tone paper effect kwa kutumia Photoshop. Ukitaka effect black and white kuwe kwa nje una invert, ambapo ukiinvert unashika Ctrl I unakuwa umeinvert. Ukitaka iwe katikati, mimi napendelea iwe hapa, tabonyeza Ctrl I irudi ni invert hapa katikati ndio kuwe visible. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutengeneza tone paper effect kwa kutumia Photoshop. Subscribe na kulike.